pia wanapata damage pia. Kwa hiyo nitoe tu rai ama wito kwa wale ambao ni manabii wa ukweli. Unaposikia wito ndani yako, usiache itika wito kwa sababu Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo Mungu anakuita itika. Respond ili kusudi kwamba chochote kile ambacho kinapotea basi wewe uwe sehemu ya kufanikisha. Mwambie Mungu tu leo kwamba Mungu unapotaka kuinua mtu mimi nipo. Mungu anatafuta watu wa kutumia lakini watu hawapo. They don't respond. Wanasikia sauti ya Mungu lakini wanazunguka tu kama wasikii. Ni ushindi kwa kweli. Kauli hii inaweza ikawagusa wale wengi wakatamani kupata yaliyo mengi zaidi kutoka kwako na hapa kuyapata. Ipo Gosbert YouTube. Sikule kuna muda unapata kwa sababu ni sana. Wapendo wa Bwana. Tuna kwenye ushindi. Albamu yako mpya imejawa na yaliyo mengi mazuri. Ufunuo inaogusa watu ambao wanapata kusikiliza kwa Wito kwa ile kutoka rohoni. Tuzungumze uandaji wake, kutolenga kikubwa pengine kwa cha tofauti kazi nyingine. Okay, hakuna cha tofauti lakini niseme tu ni majira na wakati. Ni majira na wakati. Kuna wakati Mungu anakuambia nyamaza, kuna wakati Mungu anakuambia sema. Kuna wakati Mungu anakuruhusu, kuna wakati Mungu anakuambia kaa kimya. Kuna wakati Mungu anakupa. Kuna wakati kwa sababu unajua kumsikia Mungu pia ni training, you train yourself to hear God. Kuna wakati Mungu anaweza akawa anasema nenda wewe utaki kwenda. Kuna wakati Mungu anaweza kusema usiende wewe ukaenda. Kwa hiyo ina take time lakini ukijua majira ya Mungu, ukajua wakati wa Mungu basi kila kitu kitaanguka katika mpangilio sawa sawa na kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa kuizungumzia ushindi naweza kusema ni moja kati ya EP ambazo nilizifanya muda mrefu na nilikuwa na kielele cha kutaka kuachia. Nilikuwa nataka kuachia, Mungu anasema bado. Kila nikitaka kuachia bado. Watu wanaongea maneno, watu wanasema okay. Umekaa kimya, achia nyimbo bwana, mashabiki zako tunakumisi. Na unajua ukiwa mwanadamu basi unakolezwa bwana, hebu achia, mashabiki tumekumisi, achia vitu, achia vitu. Lakini Mungu alisema tulie. Ulipofika wakati na majira basi nikaachia chochote kile mnakiona. Mimi narudisha sifa kwa Yesu kwa sababu sina sehemu yoyote ambayo nastahili utukufu. Waimbaji ni wengi na Mungu ametuita wengi, kila mtu kwa sehemu yake. Kile ambacho mnakiona basi mjue anastahili. Sawa, hebu sema neno kuhusiana na injili imemuita msanii Diamond Platnumz. Kashiriki na nyinyi leo ni tukio la mtoko wa Pasaka, ni tukio la dada zetu Malkia hawa. Rose Mwanda pamoja na Chris Mshushu. Diamond ameona hayo sehemu ya tukio. Kitu ambacho leo tukaamini kwamba ni ushindi wa Mungu. Kumuita kijana ambaye hakudhaniwa kwa haraka haraka kwamba anaweza kuwa miongoni mwa watakao ongozana na ninyi. Hebu liseme hili. Neno limeshinda kwa kiasi gani? Imani uje kwa kusikia. Hakuna mtu anaweza kusikia pasipo kusikiliza. Waacha watu wasikie, acha watu wasikilize. Yoyote yule ambaye amepata nafasi ya kuhudhuria hapa, basi atapata neema ya kusikia. Na katika kusikia basi inabaki kuwa kazi ya Mungu. Mpanzi alipopanda mbegu, ziko ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri, ziko ambazo zilianguka kwenye miba juu ya mwamba. Lakini tusubiri tu matunda. Yoyote aliyehudhuria hapa ni hivyo. Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kila mtu tunaamini kwamba kusikia ndio hatua ya kwanza ya mtu kuamini. Kwa hiyo ukiwepo eneo ambalo una uwezo wa kusikia, basi tukufu kwa Mungu. Sema ni mwingine mwenye lolote la kuongezea? Amina. Amina, tunashukuru. Amen. Mungu awabariki sana. Asante. Tulikondoka mbali tumefika hapa. Naye Baba Mungu ametusaidia.